na umandege kanemba diziagwi maneke ebolo ine ebolo ela izimuno lakini ndo zonge oy eda wenda onzonge kanayo nonu ndwe kwataniza mm nonu bona ebolo ngena mukolie ba ayo monula waaga waagie nombata emwe da ba eta bazingi na jamol ne wi ala ngile million maana ratu mondo zuko eli amanda ambeza anizo watome akwaka so zi ndo imuzi kawa na design na mubango mondo agoza million jage egomi aga bingwa wa wangiliana ona so you ndo na kwazi mondo zubio bio maisha make ai amanda mbesa so in that case aini nongwenda mwezo nzungia sana sana makayama kwa mungu itombolambola ndo neze God's time is the best wenda we the way zege kanemba dijago zize zege ndo toka mama bai wazi ndo kuonea toka zunga ndo kuonea wa mboi ndo kuonea wa ngite mboi ndo kuonea wa mbaka sisters to that ina lakini mba zia guru zize tutakwenze ndo reka and this is what I said season 3 ne manda magaye mao kuna wadi kuma wa garatu Maga wa juma, kuna magaya langu na mago na kui labu. Inari ya unazondirino kwa tona kwa kasinda. Yani Gita Olympics, tona kwa kasinda. Na yuwe ya mashambi kime kwa Mombasa. Na ndo bika Mombasa. One, wena meiyo, wena ngali ya mbandi. Ona ndo ino kwati. Mbeza tona yunga maybe. Ondo weyo muna, weyo mabatane magu. Uitu miombeza kita la. No yutiwa ote motele gu o wede tongo sindi. So ni masabu mengi mwono ni dhani ya kete. Nasa ingi ya kana ina kwa. Ni dhani ya pindo tuthogu mwono ni zoane ya mwono. Ona na zoane ya kila ni zaakwega. Lakini ndo jamba loja. Kabongo na mungu. Eta nyenene kala andini. Babangu tangaza. Nga weta wapwa metuano. Nga traithi ya kwa na inyako. Ndo mekala. Na ima manzeji. So. Amba hiyo kana no tangazi. Munga tuye kama shambiki. Anyway. No lazima nga mzome. Kela mwena. Nono ne. Metandao na mungu. Kela mwena. So kela mwena. Kela kule ya liwa lokwena. Ata wisi nyenita wajujua choma. Umundi. Nina mwenyo kwethe ya. Kweyo. Nina ina meeting na mwene Kamba TV. Na unene wa Arizona mambe ya bibi kabisa officially nundo what is coming up ndiye ndakwato wa mino lakini lounge ya kwambia live performances yegeta ye nene na yenze yango monobyo kabisa na nenge mipango ya kwabyo kabisa na monabize lenge na elata na kuna edition ya maima na kwa mania na again person na mukulia brother we wi atatiko na mbati zyago lizi makalamenzo kuna mbati zyago ambia ndema hizo ambia sawa brother kwanza ndiko lo ambigi Now you know yo, you know the Zimo ya kwa mwen na ndege ya katombi message. Namu ya, how are you, sir? What do you think about what I'm doing about Gita Olympics? Ambe ya wende ene, sir, na nengwe tangezi zia, neke ndaba labe makosa negata. Numi ye, naba labe seyo, ndigwe sawa. So, ndigwe kazi endo zia getumbo, ata kidoko. So, I'm very, very keen na gelato ukweka. Na ndiende ya nakwazi ya nduwa lamu No neza kuweta Gita Olympics. Nundo yoza hezi ya kwa biyo. Kila kengine nenga wane mbesa kuhuta hezi ya kuwende hezi ya. Ela zi ya vikasa hezi ya mbesa. Pea ndo inge meku online content creators. Owatanga hezi yangi. Owando wange meo mambo ngumo siyo. Yoko mbea wendo liko Olympics. Na wakia. Ujeta ndo. Moko nene Olympics. Mwenyambe yoza oile sito ya Olympics. Ni mwendeo kiu. Mwendeo na kuya. Sawa zawa. You. Weza kuona uilie. In any way, either wetu wapando ni content creator kana blogger wanene ya Olympics. Nuka hamebuwe mono. Nundu mwanozio ndia na umamambia mtu na maybe na ugo jumabuno koko ya chapati. So nuhona, nundu Olympics. Keka ndu na uma, ndu ya. Wala wa, ndao kakwata jezi mbe. Kaka kweza we mundu tena. So nendo mtho chaindi karibu sana Facebook. Ni Kamba TV, follow by the way, ino like, ino share. Na nenge mba wadhi tena jeba kingemo nobyo kabisa. One, mondono kwetwa tuna Jedi for stars pole sana kwa familia na mama sina kila mna mabaka marafiki mage no neither you are to diamo the nani wa iyo na kila giondini ne kwetha ne kwani yako na ngwetha ngemotabia ne kwani ili yako nondo mwana zinda ojiwa kana kone na lady une pando bangi ninye na moji ni wega na ambia gedi one nganda ya na moji de yolo agikuja mboi masa na yuna dina moya na moya Chedi bondo wega nondo nenezwe mwana biashara na ne waite mwana wathine endo katopange ja the jagu twambeka na geja maza aina no roba ayaye ndiko bangiye ja vita gila jambo ana gozuma ayu ezi bidale na ana izie odudine mwana na wanda no kombona hawa na bangi rodi mwana no mundi kwaje sana nyombakati na moyo
On my right, in Nagasekeva, Namagayani Masandi out is one and some of the best guitarists we have around. Now, the future is very bright for them. The future is very bright. Akumbo Kabina has a bright, now is a very bright. Uta Bandali san. When the future is such a bright one, then Nebula Simiga. E Magayana Maguadi. Nandibo, Nisia is in Nandiga letter. Makai, men are talent. Pogaro mi amaga benza si to pogaro amaga imet. Gitari, yana izi ogamba. The level of music, kana ondo yu wadi otambete. Wega ndo si ane kwena mwini, uti ndana mwini, elandu ni ndana mwini, neweze mwini, elandu eze mwini, kutu ino kwende, wakora mwese, agoga, kuhu gamba wadi, ne maisha, yane waike ni mkoro wama kwa kwa iti. So lazima wadi yu zitu utu ikendia biashara, lazima music, ogamba. It will be business. Nigga, and that manages to do single bedroom, na ceiling, see who needs a guitar, you got a golden body, you got enough, and allow the next one again. Woman, number is strong. That is very important. So thank you. Never I am a mokay, and I'm the one who are home, and nobody must even know. Natuyambe ya bro, karibu sana Kamba TV. Kedi ya Masia Isia, masito mba kuna umo. Nena kwa waini kuhusu bandi ya rungo nige. Majambi kima mabainga mambutu kwa ya. Ni mwendele sana na rongyanga imo bihano kuombija ba Kamba TV njeze kananga zo bikaba ba mabina wangai na mashambi kima kwa ni mwendele muno ni kuni follow na ni mungu ari wakondo barondeka kika di nyo comment zeni ni bika Kamba TV na uri ndo naona peja mai peja ma wangu ni omu era wa Kamau Pangilombo. Okay. I'm being a way that I'm with someone. Yeah. Man, I can't feel the guitar. I can't take it. Now it's our message. Niwamuzi usini mbozi hano ni promote ya mwana ni barana age. Bandi ya vira ara. Yeto wa Kalima boys Mbutu kwa ya. Kana mbozi kwa ndindi. Yes. Kwa ndindi jipa unwa zawanyi. Ndindi ne ovalawe. Na izira yo gimbeta. Ora vya tele. Nendo wa mwaka kebe ya ndinda kumo. Wandwe wa uwa ndinda. Iye ndiva. Kwa mumbu ya ndiwe ya. Akandwe zwa mbezi ya. Kwa mkaiti wa kwa wako. Lakini kwa ndindi no mbezi ya. On my left, aya karibu sana Itangini, keri ya mazezi wa Kamba TV. Yes. Jambe ni mubea kwa Kamba TV. Yes. Pamoja na Arizona na Ututi. Yes. Ndi mugeze mashambiki kwa jumla. Waziozu muguwa ni wa Baba Solo. Kane Itangini Sparks Band. Atuwe watu ike 1-2. Baba Solo ni gana, wakati wa Solo mwani, kane Solo ingi taa. Solo ni yee. Ni wote ya ita solo? No plan. Ayo. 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 Ti zira kwa. Baba Solo ni? Na iti yero nye? Nangu? No, menangu. Undo umekona? Anandi zima ambide yuge. Ya. Itangini nao, ita yedese? Itangini nebu. Pu wote. Ziyo yi wote. Before wote, so kwa mwishu ni kendo fika wote. Yako itangini. Nati, unene muno matunda ba. Nisa wako, unene wa matunda. Ondo ana tang mandu ma Uganda Tanzania moga kwa zilabu. Ya. Budi na. Budi na wake nga na kwa. Aye budi zogwa tangu ndo kidogo. Aye. Aye na ni madede ya kwa. Kuito ligelaba emali wabiki emali ligelaba imadiligo okay Kalima kuito Kalima Kalima benzi yende kuna benzi yende mazumba gumene oh ba kuito wabita kwa kiki ligiruna kwa benzi wabalwa ligiruna yene wizi yoku kita wizi yoku kwa imaga Kalima
madiligo. Wewe madiligo nye ne madiligo ne muzi. Nuzi kata iko. Kata iko kuninga ne muzi. Kwa ndo meo. Eh, kwa ndo meo. Kuni kwezi mono. Eh, kuni kwa nebu ndia zingida. Eh, ndo meo ni motoi. I am a man. You didn't have made the road once you are, not even when or twink of land. Eh, don't know what I'm about to say. I guess you are. Eh, I never think about the other than I get angry. I knew. Near no, Okalano men. Eh, no, and then you come on my lab. Oh, and I'm on my lab of the old lady of the young. I can be a man of my other woman. Imagine my song or cut off. Now you are about my wife. I'm going to go to the same. online, please. Aya sawa. Aya kon mazilaga asia sawa niko wagithauni asante. Kon mazilaga asia Kalima mwaki. Yu gwe mambe yoga there. Simon mozoga asia keda rangi ne bau kene kiendie. Na bea ndo mata nye beke ndo gemane gwa ange ndo gwa nando bea ndo mezi wero dho gwa ge na mezi wero. Na za bea sawa ndimboga mbe na za bea tikuri na momba ndikie comment ndikwenda comment ndogu. Ya sawa ndiza asio nde. Ona aguno ndawe gera ngwa na ina ndio kotabia. Haya Emmanuel Mutesia manu wa top cards ke 10 na akaambia kedi ya baba solo sana. MC Chamoza guys akale maingala Bridget Galaga si what list was say walk like you. Thank you. Onesimas mainge thank you. Wewe mundu kwa si Mbutu sana. Ndio Mbutu yao bro. Mbutu ni joa. Ndio mana Mbutu kwa manenda zini mwa ribi na zo gilidi. Bro wazo joa kana ngandu. Tulia. Aye ne wini ndo ile. Kaze na ini wali na azia brother rawa na yu. Mambenze ma magaya odinda maita elema. Ende ninyo na mbea ne twawe. Ninyo na mbea ne twawe. Ame adimo. Jovri nzela mundu mwaza asante. Mudhe umaiko akazia Mbutu agetheke. Jamaica asante. Master Bita guys akalema sana. Ndiko azemo maongere. Pe mundu rongere. Ngai. Dari gigi ami ndozi ndere maigi ya baba kana dio mande maigi ngi wales ndo nenda mano na gwe no Steven Mwangangi gather soko ya mazungwa okay uzino ndo kwenda konga kwene Dan Kamwana iko sawa sasa kasonge odudi we mozi we wa mozi ba pa nini wa mozi ba we Mbutu na ola Jamaica de mwe silanzoke ya gazia no sokwa ndindi Nicholas Mwathe baba solo Fozia Toto ututi wa Juma Mambos na Fozia Toto ndiendete mundu tegwa ndu twabanga Mudheu Michael asante ina ina jo nando mezi onde oh sawa aya mundu no gwetwa tubamba baka finals okay oh yue nando ndu ambe finals yuma ba United States of
Bosco Gwenevi, where's the Mondo Ambeta Rogers? Where's the Mondo Ambeta Bosco? Ozio Amosi, Neta Store Rogers, Motonga Canana, Canana, Motome and Bess. Haya Galogin Zangi. Asante akambiano kwa tuti kalogi nzangi ni support Romo wa music mono na baby nataka panga ni tena ge tidi nge na cha mwetu wizi ate ya ya lakini Romo anwala mandambu asa na matambu wa Guitar Olympics manifesto wa mbuwa Mombasa na ya tele naona inengo siya ngita pacho sini ya tangi ni Sparks Ketheka Mike yote tuwe mwana kata ina kwenye ndia na nguma enea nisi yu yule ya ndawe ya wane ututi ya kata ina ke unona ba ingita aneza ukona na yu muenda wana ya kwa noke lomu uwe kata ina ututi pio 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 uwe inyu kwa atiwa wa mbutu na ya tangine to yuni sika subu mambo olai mukalimani waka zetapeta sana ni mukalimani waka ambea keedha keedha jao mbutu sana ni mutu nina umambia ni stano wababu ulone nino besi Alex Junior kama bindu tujua chumo bao moja dhiriti mwe sana Gideon kasio kaba basolo tosha Masira mbolo imwene asante uzune mwini akazio na kwa noso kwa ndindi nitha anembeze mono haya itangi nene ngala Jackson Mwaura haya neto mama oju we are going to know very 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 now we are going to know very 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 now yani oi oi yeah. Baby go by the imbozi ya kwa mwene gezeze unambie nili zome na ngezi manda ita wain the power of now mwese gezo ku the power of now yani vina wa oju yani ube genoto wa maiko oju yani kika change maisha maku pio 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 kuhu ila we na opportunities ya kweza wepo oju No, I like a lot of you. No, I like a lot of you. Not a woman, I move made up. I bet you're gonna be in this or man on the walk of water and an unwind. You know, it's our how to deal with idiots. I don't know what we're gonna do. Yeah, calling with a guest of my book was in a Gandilian and on the way. And I don't know what you mean as in the Siaku. Never an illegal. Hiya, and I'm a guy. We're gonna get us in the Sia was young. On the Baba, you quit. Thank you, Moravia. Sekita zi ndi ganazi wa seka pisa. Aya. Aya, aya, aya. Mwenze bea wadi wa inyua wa bea jama wa indi ya kwa nanga sound. Mwe nima langi wa sound. Ya sema ni tune. Ni dai. Dan. Boys in guitar yo. Rangi wazia. Yesu. Wazia. Ya gwe go. No. E don ko ne zolo ya Kalima. Oyu mwe. Kalima. E bandi ya guyu. Mbele uka lima mwe sawa Nini sawa Aya kosi ya ka lima Aya kwache ya tangini Kangu ni zolo Zolo pewe kendo mbona za zainje Umbonye kendo juku mbea Manoa mbea hai Pewe kendo wako niye chaema Yani amandie mundo mungu niye chaema Na wea mwa kine kwa Nandi chake Kako na kile juku Haya, kuna wakozi ya ngitaa zi ya nika nazi sawa Tuki ni wano ndo wa edition ya kato Nendai, producer unenge kick Na mboi ya ngitaa ya rangine Sawa sawa Kwa ya ngitaa ya kwa na kihindiki sawa Tia wiko nilawa Yes
Kids are guinea jugs. What's ya? And on a gigi, do you? What do you know? Nyonga geek. Awe, ame munenga ad time. Kwa kaini mongoli. Ba izu mweze kwa hiko na, aone mweze kwa zina. Zina rizu. Ina rizu na sana. Nyo mweze kwa zina we. Ye, mwezi mingi ni kula mbandi. Nene ya bu. Yo kuna agembati na bache mbiki mwezi, nizu mwona. We, the anina like you are now, na nizu, se wana mbaizi zaka rombi. Yeah. Mundo mbaizi zaka rombi, tuyo lama ukelo. Shia mbaizi zaka rombi nizilo. Yes. Shia mbiki lama anwa. Mazana na nzu baka za gumi ngona mbiza garo odulete ka wambiye papa odulete mana ndula ndiga ke bagana wena nzi yabino kona mbiza mana gazi ni za ku ikono taita to ina ya ilazi ari kwestiwa yes uni mesa akwedia exactly na ikono inende makoni yake la media aba wini ukavitia we gira gazi ni yangu kwani eh ngapo tiosiendo Pepe, mutumio kongoni na video call. Eh, tele kiasi. Eh, yes. Tele kiasi. Oh, upai, ninaenda isi ya. Nwa isi ya, umakatewe, nyurane na arome hiyo. Nekelike, po. Haya. Eh, Magin Scheme, mbadhi na itano. Mbadhi na itano, tu? Eh. Mbadhi na itano. Eh, be wadhi wa kelume. Ah, ah. Kwa ni ngoze hivi, dada Mbutu Dennis. Wewe Dennis. Ito wa Dennis. Oh, yeah. Mungu chaisi ba. Na, inakwe hile yada. Ima gins give it na buji. Namu hili kana? Yero hili kana. Kanda wize na ije. Jau na jau. Wana ye exi. Ex. Mwali. Mwali. Chade. Chade kipo? Mea anzobi. Na mea anzobi? Nagaloge. Nagaloge. Eh. Oh, isu itam. Oh. Ini nyumu mwaza kwa. Wenda uko newerithi mungu nezio. Ndesi yati ya nie. Kana wendo kunomwe akakunomwe ngona gila kizawe jao ndo enda kana sha yena logo telo kona emwe ni wazio kugamina uga kona emwe umeda mina e ngoza ridhi munga muonea my brother na gaga mina no sawa sawa ko ndo yego ara we mugo ne ridhi akona sio nde eh ondo ibange ta gili ni lakini yuma jambi kama mara bazia mama akite na age hizo kama bendo kane na age huko ni pai wazi wazi sawa sawa. Haya, kutu ambia na Mbutu kwa ayo, mbadi itano siya katombi. Na tuende, nondo toto tene, toza ina yunda. Nendawe the 3 minutes, itano etawe, oge uo kendo kenge choka, ojake. Na onthi ni ya mwana wana chom. Lakini ila itano, izi tu imaka, izi no mala magu. Ondo bewe kweta baso ngele. Kuproduce nenge kick, tuwezu kezie. Thank you.
ready the mogel as give you. Oh, you know, you're someone I know. You are the
to it, my god, in a man, I know messy young. Malondo magu, bring it over. Mama,
Simon Gija ze mwezawa uti ngeza zi Itangini Sparks ni munawa Musembi boda Mbutu mwonde no wewewe lingwa haya Alex tuja gajero zetu uti tovyo vyo kabisa tuwe tepeini nesa Dan kamwana kasi ya baba solo tano tena Elijah baba kasi the rhythm guy is good Victor Motisha kasi kamwana kaune kakali na nika vyo Mbutu mwene pyo maisha make Benjamin Mwalo kwa kasi ya Adi jamaa ameitikia rhythm ni kali Kennedy Nzuki ya kasi ya Sparks onagu we mchache ninge to yoke tete solo yake doge tete ngwe solo yake ninge azenewe ya solo haya David Munguti urudige ja Mbutu ne motoi shauri ya boss joni to gete twa gaze rudi igalande igalande no myaka mana na tangu nenze yo patenga mana songo mtoto gaze ya Mbutu te maila Emmanuel Manoka za rhythm ezu ze umetangala byo kabisa maisha we Kennedy Kimwaka za rhythm was good. Mubainga ni sawa biyo kabisa Kalawa kazi ya menaezio ndaye sawa Victor Motesia Manza Victor Motesia yekite
ila boza ina mozo beje ni logo wa gwa Facebook ni yo profile picture ya gwa Facebook ni mwezi ka kona guma kona ni na comment zia na Facebook mana ndaru na 80 680,000 comments. Steve Press, can you do the solo nzio pio kabisa lidi mnenzio pajo sini ya tesemu Alex Junior kama bindu mbutu ekona solo na katombi kabisa mwana ongea mbea uti katombie kwa mba kie katombi kiwi Joshua Willy nye mbutu nene motambo ajo menaye sawa pio kabisa igweta ngiti jago mbutuwa menaizi umetangalo tujua choma wimona kweli bini bini kabende mkenezi ya tangini sana na wimu ya nakabuwa nene mbutu Ezo vya nana keno kwa mudha mbiyoyu William Mount Itangini ni ngala Alphonse kasi omeazu Nima viti ya mutiani utia joma And in that case Penda penda event nzeo Event itaile Kamba TV Yo mwene Na Kamba TV ojo ingepecha vi Mapangeta wote Sawa sawa tupangeta wote Na Pengita Olympics tuka akone ya wote live okay. Oma yuo keta wakatamu Itanga mwana yanga mwanozi mwede mwanozi na mwanozi nyumu kakuna. Paibi ena. Baidisi. Ayo andwe wazi. Sawa sawa. Paibi ena. Ukwenye kendo kezio nye nenda kudhino zio tumete imuko. Sawa sawa. Kika kezio ni kezio wazi. Na yuni mweze bado. Inyo nimuligete mazina none lasi mamulike. Nono naisi ala mea kwa mbeza kila kategori. Pa ingo mwwe enoka. Okay. Ona mwzela na mbodo. Era ngodo yi. Ena meye onde. Kategori zuma na zina na ya maima. Makadi. Yuwa lange mekwa mbeuka, tuwa mine, nunu niyoka jini wa sekatibu ikeni na one man. Yuwa lange mekwa wakabumbe, mundu wakene nukia hapa life, shwa, musi, home. Lakini nyumu ike nuka. So yu ni zaazia, Itangini Sparks baba solo, anu kwa ati solo mbati siyaka tuambi. Ila zito itano, alafu, ndano hege malao nge lange siyake, otoso ngete. Nyeno wako bidi ya tu, producer nge kiki. Ambao zo vya solo, si? Ambao zo vya solo. Umia umia lo. Security nenewe working age msimetele bukunda kindo Nanondo nevata Syria security nenewe kinono ya msimetele Thank you.
shere mali enu mwita na tuzela muima nitu atoka kuku enu yuno shere mali enu mwita na tuzela muima mwaku kwa sema sina na mama nisha katoka mwana na lepuku. Kila mwenda jondo baba solo nguiva Kila mwedo mwetu kana kumamundio Mwetu wenya dwaito ni jimi mwene Menda mwedo mwetu kana kumamundio Panmalina Nagotina bisu mwana maitalo Nagolea kweva melo we mwakitalo Nakolea kweva melo we mwakitalo
lagi katong. Oke, anu mejar. Hasta una mielo, ¿eh?
Mbutu studio Mwanga record wadhi nena fili Natwa radio ni otuti mwaka elina Mwanga record wadhi nena fili Natwa ya hundi ni mwaka elina Wadhi neina nani zungiri Mashambiki maitu watanga Sima radio ni mabashi tanda na solo Feeling is a command, I got home. I was in under the bath, I would never like a swallow. What do you mean? The feeling is a command, I got home. I was in under the bath, I would never like a swallow. What do you mean? I love this song. I shall be giving my daughter as married. Siato pesa wasaka nangu maveva shida mwingi Wachambu wandu na makanzanga nondo wa veti naini Wame siato pesa wasaka nambesa vesa shida mwingi Wachambu wandu na makanzanga nondo wa veti naini Mwadine ina atani sungiri Mashambiki maitu atanga Zimari diyo ni mapashita na kasolo ya niwe Mwono maiza Ateno itangini masuka Ndo metani mbele ya maizi Siaka lolo kwa hivu Mwansanga se mwono mangenga Ateno ututi masuka Ndo metani mbele ya maizi Siaka lolo tikitongo Wadhine ina Shambiki maitu kwa zanga Simari dupe kwa wazisa Nagelage na adumi ya moza kwa amba tizia katuwa mbineko itasiela isi Na maki amba tizia katipo itaketete ene We? Aketo wabika Faiki ya mbune ya kia Uzue aketo wabika, uzue Ha? Uzi? Ata kwa uwe Ani, uduma ya mbua wawo wawoso tuti Nagine wa rhythm we jindo mesi Wendango kunea solo kana wendango kunea rhythm Uwenda rhythm, uwenda solo Kila wakwenda, nchongo kunea Wendana mbuko kunea jama Kuna wa solo, wakone rhythm Haa ya tuti Hei ya jiki, katipo yu wa Yeah.
wani kula kuma ome nabe mwana na mbe ye ikombe ja mbeje na ndome ya magoweni naja gele je na gazi ge magoweni aja mbe ombe aina ja karadu ja karadu no chuko magoweni na wana ga jiwe kama what are you okay, sawa. You mo ndo ile kuigata. Okay, so ne gata. Anyway, you na gwe. Okay, ni sawa ko na ile. Ko ne gwe. Tiwa kwe ndo. Kwe na igata. You na ile kuigata. Ndo gwe. Tigira go boya ngayo debi. Oh, go you okay. So you okay. You mo go min Olympics zi wa mbe. Okay, ne gata. Igi lungu ga ga ndi wa da rungi ga ki biata. Ne gana tu rebe ki biata. I got it. Nenga na inamba ya simu mtu umeombeza na mundu kwenda kwenda wadi yes eh mundu wenye ni za kola nyene ni kola aiye nduga kola tigo dube yes yes majambi gima kale mboys ala mwanzo wa nditi ala mwada mbutu eh mbutu ala mwanzo ya kagine ndeka ye yes mbutu to mwezi ni jwa twa na genze ni to mwezi eh namba ya kale mboys ni 0791 47 96 64 ningoti ngilela nomuntu uyando mayile konini 0791 47 96 64 uyando mbiti yawe yawe uyando promote mbandi yogele ngaya yote edelela bumbe nikwagwita ngine
Mashambiki Makamba TV na mashambiki onde kwa jumla. Uzuni wazia wa Itangini kana baba solo. Nitashukuru management ya Kamba TV na Arizona pamoja na watu wacho manondo wa kutunenga opportunity no ya kuoneka TV ni ugani wa kuoneka kwa vina. Namba yako ya simu ugedho enda kupingo namba yako ogelabu kano chade cha kueteta. Namba yako ya 0719102960. Ano ni tuongelele kwa alama nzikara kwa. Namba yako ya 0719102960. Ida adhiliu na mundu wendo recording ino ni magone ya. Ya, no kuna recording. Recording yungu na. No kuna recording. Uzuni ya kwa mbandila. Nekangu wanya. Nida ane ngule. Nekawiwe. Kwa jengita. Nendo tunga wadhi. Nae. Kwenda kwa ambi yangali jiva. Don't
Guys, let me tell you, thank you. I want to say thank you, my fans. Na mashambiki ma Olympics. Olympics is not about me. Ni makaya. Ndi kuna ngita. Ni mama wakana mwetha mwenda kuona ngita. Ni mwewe wala mabigete. These guys, I want to give them two special occasions. Nondo mashambiki ni mamwete kila. Pe mwana wambe otuti. Ungamilia show ezu pau. Ungamilia show ezu pau. Azi, una comment. Eh, wait, mwamba kaya. Eh, wana bube atapathoka. Eh, no, diwa na mwazo juu kwewe. Hala. Mwazo mwinge timu siyo. Baidoga. Eh? Baidoga. So, mashabi kiti kila yome ya, one Mbutu, one Itangini Sparks. Ni manenga chance chao kwenye katika kukuna youthful band yonde. Eh, na vezi yedoto za tuwe gali. Ineze la mwene kezezeo kuona kendoke. Ano na ugumeta. Baby, nani? Oh, mwene. Nendo mtu akondwe ndi jeze kana mwenze kwe kondo ando megala nige na makoka kwe kala na ido welewa gwenago kuzo goko zoronya maundu brother ha uwi ndiwe kondo ngweza kutwa ikula kwe mwena keteze tuti tuwe kalemu alafu umaku ona ji wa umakondo oke kala na mtu o mana de yange wazido eh na kwe jei Leo ngewa peo na mebango. Sawa sawa. Kumwe the mwezi ni mwe kwa jimo no. Ninge ndia sia thank you. Ninge mondo kwetwa makayala ne toto me edition ino ko namba the sien Kenwa Maria I salute you. Katombi I salute you. Maima I salute you. Kati boy I salute you. Alamo kuna one man guitar I salute you. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Na mbo yako maina sana mwo. Ina mwadime. Sia kwoya no show you. Te tinde wa Mbutu na Itangini. Maka wa dhanda tungi, nita wa tujua chumi.